umekaa zako kwenye sehemu ya starehe, umepiga picha au ile video clip, una tumia ile shisha, unapuliza ile shisha, unafuta shisha, alafu kaiposti kwenye mitandao ya kijamii, ni ujanja au shamba? Binafsi kwangu mimi hiyo imekaa kama sehemu katikati. Kuna ambao atachukua shamba, kuna ambao anaona ujanja. Sasa kwa yule anayeposti anaona ni ujanja. Kwa hiyo sasa wewe kama Kismina ambaye sasa hivi mimi naona tu kawaida, ni kama mtu tu ana hafani ujanja, sijui sema. Eh, huo ndio jambo anachojifanya mimi sasa hivi. Napita kwenye page yake. Hata nikakutana na hiyo post. Bahati mbaya hamna. Kasema ujanja. Utakuwa umeifuta wewe. Hamna. Hizi kosi hizi picha zikose Dania shisha. Inawezekana shisha. Hatujioni. Sawa, ngoja tupitie sehemu hizi mbili tatu then tutakuja kustorisha na Kismina ambaye tayari yuko hapa ndani, na kama ambavyo tulikuwa tumekwambia toka tumeanza kwamba tunaenda kustorisha naye, ako na project yake mpya kabisa. Nadhani sasa hivi inaenda ina kama mwezi eh. Yeah. Ina wiki tatu nne. Mwezi. Audio ina mwezi sasa. Ah, okay. So tutakuja kustorisha naye kuanzia hapo. Huyu amesema kwa upande wake ni ushamba sana tena sana. Anasema anaitwa Mama Safina kutokea Maili Mbili CCM. Asante. Amesema huo ni ushamba, ni msome kama Samuel Matonyi kutokea kisima cha ndege Bahi. Na huyu amesema anaitwa Musa kutokea Michese. Amesema kuvuta shisha na kuposti ni ushamba. Lakini huyu amesema Siraji kutokea Morogoro, amesema huo ni ushamba kabisa. Na huyu amesema ni ushamba anaitwa Alfred Kusaja wa Homboro huko. Okay, karibu sana. Asante. So itabidi sasa sijui tuanzie wapi. Tuanzie wapi hapo, kwa sababu ndo mara kwanza tunaonana, lakini naamini hakuna kitu ambacho kimeweza kuharibika. Yeah. Anyways, kabla ya hii project yako ambayo umeitoa sasa hivi audio umesema inaenda mwezi. Kulikuwa kuna project gani imechukua muda gani kuja kutoa hii mpya? Kulikuwa kuna kazi ambayo ni ya mapiano. Nilikaa miezi mitatu. Oh. Okay. Yaani nikaja kuacha hii mpya. Okay. Kwa tukianzia hapo kwenye mapiano kabla hatujarudi kwenye hii mupia. Hii mupia ndo inaitwa Unaua. Yeah, inaitwa Unaua. Okay. Sawa. Na kabla ya hii sasa Unaua tujaenda kuidiscuss vizuri. Turudi hapa kwenye mapiano. Kufanya mapiano ulikuwa ushawishi wa nani? Ulihisi labda inaweza ikakutoa kwa sababu mapiano iko kwenye trending mpaka sasa hivi, au ni kitu gani ambacho ulikuwa umewaza ukaamua kuachia mapiano? Kwanza mimi msanii nafanya muziki tuseme biashara. Yeah. So nilifanya vile kwa sababu pia mashabiki ndio kitu ambacho tulikuwa tunakipenda. Okay. Ya, kwa nilikuwa nafanya kwa ajili ya upepo uliopo muda ule. Mm. Ya, yani nilipofanya tu ile moja nimeachana nao tena. Sidhani kama kufanya. Labda nije nishirikishwe huko mbele na msanii mwingine tofauti, lakini itakosa kazi yangu. Okay. Kwa maana hata nilipokuja kuachia kazi nyingine sijaacha hiyo mapiano. Mm-hmm. Yeah. Tuanzie hapo kwenye uwezi kuja kufanya tena. Kitu gani ambacho umekutana nacho kwenye project yako ya ndio hii inaitwa to enjoy? Yeah, inaitwa to enjoy. Kitu gani ambacho ulikutana nacho wakati kwenye maandalizi ya to enjoy mpaka imeweza kutoka na unasema hauwezi kufanya tena labda ushirikishwe? Sijasema kwa nia mbaya. Ila nimesema tu kwa sababu nilifanya kwa kipindi kile, naona kama mashabiki zangu wenyewe wana kiu na kile kitu. Okay. Kwao nikaona niwape kile kitu. Mm. So after hapo hata mbeleni wakija kuniuliza baba mbona hujatufanya ama piano swingini? Mm. Naambia jamani si. Kwa hiyo anakuwa na kitu cha kujibu. Kwa huko mbele sijasema kwamba sifanyi kwa ubaya. Unaendana na mambo mengine, lakini tunaendana na bongo fleva yetu. Muziki kidogo watu tushafanya tunawaacha. Watu wamekuzoea kwenye hizi kama ulivyosema bongo flavor yetu kama kawaida. Lakini tumeenda tukagusa kidogo kwenye mapiano tukaenjoy. Yeah. Labda kwenye ile mapiano wakati umerelease, mapokezi yalikuwaje? Nashukuru Mungu, yalikuwa makubwa mpaka mimi kutarajia. Yaani kwa sababu nilifana, yaani napigiwa simu, nilipita simu pale kwa nyumba yako, nasema da. Nikikaa mwenyewe mpaka naona kumbe sijakosea kufanya hiki. Okay. Yeah. Sawa. So Jozi, labda una kitu unataka kuna nini? Nataka tukasikize kwanza tu enjoy, alafu turudi kwenye Unaua. Unaua. Mm. Okay. Kismina. Okay. You look like tayari. Sio mkubwa sana, ni umri fulani tu. Na unajua watu wa kike mnapambana sana kwenye game. Na mnafikia vipando vingi sana. Kipi kinachokupa nguvu ya kutokata tamaa kutoka kwenye kisako? Si. Sasa unafanya kama media tour. Hii radio umekuja ni kama radio ya 4. Wasanii wa kike uko na the same spirit kama ya kwako. Kidogo inakuwa ni ngumu sana. Sure. Kitu gani kinakupa ujasiri wa kufanya hizo movement ambazo unafanya na ukiona unakaa kama uko sehemu ambayo bado game haijawa kubwa sana? Cha kwanza mimi ninachopenda kusema, kinachonipa nguvu kwamba kuonyesha kwamba mimi ni nani. Na mimi
nani anakuwa anakupa nguvu ukimtazama mchoke sio da I want to be like ha au like him papa bongo bongo hata kama papa kuna hata bongo mna anaye kuinspire mimi nataka yuko blaza yetu hapa diamond anafanya vitu vikubwa sana ni mpaka mtu anakuwa yani anasema hivi mimi kweli nitafika huko lakini juhudi unaona juhudi zake akati kesha kwa mkubwa lakini bado ana anapambana anafanya nini ya okay bongo I mean nje nje mtu ambaye na magari sana ni Camila Camila Cabello. Ndio nilikuwa nataka nione. Unajua mimi nimesikia sasa hivi labda kwa Mina naweza nikasema mimi nitoka nimeanza kuzungumza na wasanii. Yeye ametolea mfano wa mwanaume. Anasema kwamba ndio mtu ambaye anamuinspire. Ametolea mfano kama Diamond Platinum. Okay, hongera sana kwako. Ngoja tukasikilize kwanza ili la Kismina ambalo ni ngoma ambalo amezungumza yeye mwenyewe. Watu akawaletea mapiano waweze kuenjoy kama ambavyo unajua mapiano bado iko kwenye trending mpaka sasa hivi na watu wanaendelea kuenjoy muziki mzuri. So Kismina akaleta ili tuenjoy na tunaenda kuenjoy nalo and then tukirudi tutakuja kustorisha naye na tutaenda kuzungumzia project yake mpya ambayo inaitwa Unaua. So anaua vitu gani mwanani? Tutakuja kufahamu hapa. Tusikilize tu kwa kifupi ngoma letu la Tuenjoy au so bana. Yes. Guys, it's your case me. Tuenjoy. Okay guys. Tumekuja kuenjoy. Why? To enjoy. Tumekuja kuenjoy. Hey, enjoy. Tumekuja kuenjoy. Sitaki manyoka nyoka. Ekipataga. Nina soka man, jigi jigi jo, jaga man Ka jaga maga tiki Aiga, aiga amo jaga Aiga, aiga amo jaga Chandanya mahatima Tiki sa Kati, kati, kati Patiki sa Kati Kanye kala mwaye enjoy humu ndani tumekula na makeki by the way leo ni birthday ya Msami Nation ilikuwa jana kwanza ilikuwa ni jana leo jana ilikuwa birthday ya Agnes leo ilikuwa ya Msami ilikuwa ya Msami ila hapa leo ingia saizi ni Agnes ambaye alikuwa jana sasa Msami itakuwa kolabo Msami aonekani wewe tutakuja siku yake kabisa tutakuja kunini itabidi kabla yani tuta vibe na Kismina hapa pamoja nao wote inabidi wote wawepo Kismina me project yako ambayo sasa hivi tunaenda kuizungumzia ni unaua, si ndio? Yeah, unaua. Yes, unaua. Labda kuna kitu gani kwenye unaua huko ndani? Kitu kilichopo nimezungumzia tu mahusiano, mapenzi. Ya kwa wale wenzangu ambao wanafurahia mapenzi yao. Ya ndio nimewapa hiyo za kwa nini umesema wale wenzangu wanaofurahia mapenzi yao oh furahia mapenzi yao unasema kwa mapenzi unakuwa unakajitoa kajitoa yani kasema kwa wale ungesema kwa sisi tunaofurahia mbona hujajiweka ah wewe sijua amfurahii wengine ni tendwa tunatendwa jamani wanawake mtuanga mna huruma hebu kisimina tuambie kwenye unaua huko ndani sawa umesema umewatunuku wale watu ambao wako wana enjoy na mapenzi yao si ndio labda kuua kwa vipi yani kwamba yani ile au ya yani kuua ni kuua kwamba mwanamke aidha mwanaume anamuongelea mpenzi wake kwamba
Yani kila yengo ana fit. Okay. Yes. Ndio nikapatikana ile neno unaoa. Mbona umeongea jitu kitu kikubwa sana. Kila yengo ku fit. Yaani kila yengo una fit. Yeah. Yaani kwenye nini fresh. Kila yengo. Yaani kila kitu. Unajua mtu watu mkishakuwa mnapendana, kwa ina maana umekubaliana na kila kitu shati. So awe anakunywa zake Serengeti wewe it's okay. Na inabidi wewe mnywe Serengeti tu. Eh, tunywe tu Serengeti kwa kweli. Hakuna namna nyingine. Na tuki hapa kwenye unaua, labda umesema audio tayari kuna mwezi, na ndo kama ambavyo nimemsikia Jose anasema ni media tu ambayo umeianza na umeshaenda kwenye radio kadhaa. Yes, labda turudi kwenye upande wa baada ya kufanya hivyo, mapokezi yamekuaje hii unaua? Mapokezi yamekuwa vizuri, namshukuru Mungu. Video sasa hivi ina siku 5, lakini ukiangalia inafanya vizuri sana YouTube. Okay. Ya watu wanatoa pongezi, kazi nzuri, video kali. Yeah. Okay. Nani ametengeneza wimbo? Producer anaitwa Sixty Koda. Okay. Na video kaifanya nani? Video kaifanya Bwana Rami pamoja na Panikani. Ambao wako hapa Dodoma? Yeah, wako hapa Dodoma. Na locations zote zinapatikana hapa kwenye makao makuu ya nchi. Yeah, hapa. Okay. Na kwenye hizo views ambazo unazipata huko kwa YouTube, si ndio? Uko na YouTube channel yako? Yeah. Okay. Maana hivi kuna uwezekano ukawa na YouTube channel ambayo ina kikundi cha watu yani mnatumia hiyo. Yeah, hiyo si inategemea wewe umefunguaje. And my question is, how do you una Sasa mbona mimi swali langu sikumaliza? Kwamba nilikuwa nataka unijibu nirudi kwake. Yamaliza mimi nitarudi kwake. Ah, okay. Anyway, sawa. Iko hivi. Nilikuwa nataka tunafanya muziki kwa unahakikisha vipi muziki wako unawafikia watu wengine? Umesema una YouTube. What about hizi platforms zingine ambazo ziko? Na unatengeneza mazingira gani ya kunufaika nazo? Mfano Boomplay, Audiomack, Spotify, YouTube yenyewe tu, unafanya mazingira gani ili uweze kuwa mnufaika wa nani za, kwa sababu most of wasanii wengi wana hizi platform. Unaelewa? Ana account yangu ya YouTube lakini don't know even how to run. Hajui anapata vipi hizo pesa na nini. Wewe umejiandaje katika hili? Kwanza YouTube channel yangu sio kubwa sana. Yeah. Sijafikia kiwango cha kwanza kulipa. Yeah, una sababu ngapi? Na subscribers hivi shafika 500. 500. Bado na safari. Bado na safari. Japo vitu vingine vinaenda sawa. Bado kwenye subscriber ndo na safari. Ah, of course. Yeah. Kwa hiyo hiyo bado haijaweza kunipatia pesa. Na audio mic na yenyewe ni changa pia. Account ya audio mic changa na yenyewe bado haijaanza kunipatia pesa. Lakini naamini mpaka mwakani nitaanza kunufaika nazo. Unahakika kabisa na unajua utanufaika nazo vipi? Yeah, and my question yeah. is, unajua nanufaika vipi na YouTube, unajua nanufaika yes. vipi na hizi platforms zingine? Yes, ndio maana nikafungua. Ah, of course. Yeah, Boomplay bado sina account kule ila yeah. soon tu tutakuwa pia Boomplay, Spotify, sijui huko TikTok wote nitapatikana. Yeah. Sasa hivi kuna vitu ambavyo tunaviweka sawa, kote huko tutakuepo. Ila sasa hivi tuna audio mic pamoja na YouTube. Okay. Yeah. Huyu jamaa manager nini? Amepakata. Amechill sana mshikaji. Sema basi kitu mzee wangu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanamsupport Kissmin. Namsupport how? Hatuwezi kujiita mameneja kwa sababu bado tunatafuta management. Lakini kwa sababu bado hatujapata, tunaweza tukaitwa hivyo vile vile. Yaani wewe unamsupport vipi, yani kusambaza kazi au kuna project inabidi wewe usimamie? Au kuna mchele anatakiwa apate Kissmin na video utoe, how una support vipi ya? Kama nilivyosema, mimi ni mmoja kati ya watu wanao support. Tuna support kuanzia either pesa ya kurekodi audio, video, lakini pia nyimbo yake kuwafikia watu wengi. Tunakaa kama as a family, tunafikiria namna gani ambavyo nyimbo yake inaweza kaenda sana. Mfano kama hii nyimbo wakati ameileta mezani, tulijiwekea target. Tunataka ndani ya siku moja angalau ifike viewers 3000 na tulifanikiwa katika hilo. That's nice. Yeah. Okay, very nice. Kwa mipango wewe mnaipanga? Mipango tunapanga na wengine watu wa fit na pembeni. Lazima wawe. Akimachawa nini wote. Au na nyinyi mna nani? Kuna namna ambavyo mnaichokonoa hapa account yenu? No, ni ile na share sana. Sana group ya kutosha platform. Unamwona wapi Kissmin baada
5 years mbeleni. Ah, namuona mkubwa sana. Kama nataka kutoka mzangu. Namuona mkubwa sana kama tukienda vile ambavyo kila siku tunapangilia. Hao wanawake wanabadilika anytime lakini hatufikiri katika engo hiyo, tunafikiria katika engo ya positive kwamba namuona mbali kama tukienda kama ambavyo. Na engo. Ngoja mimi nimbamize. Watoto wa kike wana changamoto sana. Ndio. Wasanii wa kike, mimi nisishafanya nao kazi. Sasa kwani mimi nimesemaje? Wana changamoto sana. Sometimes unaweza kukata tamaa kabisa ile. Zinatokea sana kwa unaelewa? Zinanikuta sana. Kitu gani ambacho kinakufanya sasa pamoja na haya yote haya? Let me go. Ana nguvu kiasi gani kwa? Kismina namfahamu kabla hajaanza kuimba. Umeona sasa? Okay. Kwa hiyo mimi ni brother ni from since day one. Yeah. Kwa mpaka wazazi wake, ndugu zake. Yeah. Kwa sometimes tunapishana, pishana kupo. Na kinachonifanya manyingi napishana naye sana sana huyu ni mtoto wa kike mahusiano yake sometimes. Mwambie mama sikiliza mimi kwenda studio size. Na sometimes mimi nataka kufanya kazi afu mimi na kazi. Oh, sikiliza studio wewe akuendeki ujue. Kwa hiyo tunapishana lakini mwisho siku ule undugu ambao tulitengeneza since day one ndio unakuwa una nguvu kuliko. Yeah. Okay. Kwa maana mpaka mimi kuna. That's nice. Kiss Mina. Kwenye baada ya unaua ndio kama hivyo unaifanyia media tour. Yeah. Labda kitu gani unakiwaza kwenye ku I mean kutoka nje ya pembezoni mwa kanda ya kati labda kuna kitu unakifikiria. Ukiwa unajiandaa kunijibu hilo nataka nikuongeze swali jingine. Labda kupitia uwimbo tofauti na hii media tour ambayo unaifanya sasa hivi. Kitu gani ambacho unakiwaza kukifanya cha tofauti na ambavyo siku zingine kwenye nyimbo zako umekifanyaga unataka kukifanyia kwenye ngoma yako? Okay. Na hilo swali limejumuisha jibu moja. Okay. Sawa. Kitu ambacho unachokipani sasa hivi kufanya nje ya Dodoma kwanza ni zile show kuendelea kusambaza muziki wangu. Najua sio wote umewafikia lakini nikifanya pia kwa njia hiyo kuna baadhi ya watu utawafikia. Wanaendelea kuenjoy na watanifahamu kisimina ni nani. Okay. Kupitia show mbalimbali nitaandaa show na yenyewe hivi kama media tour nitafanya ndio nitafanya na kwenye show hivyo hivyo. Oh right. So tuko nje ya muda hapa kidogo. Jozi kama unacha kumaliza kwa sometimes so rafiki. Anyways, mimi nataka utupe what's your plan now kutoka hii project. Watu wategemee kitu gani ambacho kitakuwa ni kikubwa sana kutoka kwako? Na chochote ambacho utakuwa nacho uwezo kusema. Hapo usigusi. Usigusi. Okay, mimi kwanza ni watu kitu ambacho wategemee kwanza ni collab. Collaboration ambayo tunaiandaa sasa hivi. Kwa hiyo kitu ambacho nitakachowapatia support yao kwenye nyimbo na mapokezi yao makubwa ni zawadi ya kwamba collab na msanii mkubwa. Kwa hiyo hicho kitu wategemee sana. Na nisipofanya hicho kitu naamini nitawaangusha sana kwa sababu nimewaahidi hicho kitu. Mwaka huu. Yaani after hii project ndio inaofuatia hiyo. Okay. Na Zuchu ni nani? Wakati karibu na mimi watajua msanii yupi ambaye anafanya naye collab. Okay. Zinapatikana vipi hizo platform zako za digital? YouTube napatikana kama Kismina. Instagram pia napatikana kama Kismina 95. K I S M I N A H. Okay. 95 ndio mwaka uzaliwa. 95. Sawa, hiyo nishachukua. Anyway, so kitu gani ambacho unaambia mashabiki? Kwanza mimi niwashukuru kwa support yao kubwa na kwa wale ambao walikuwa wanifahamu, wamenisikia leo. Mimi naitwa Kismina, ni msanii wa Bongo Flava kutoka hapa Dodoma, ambao nina future kuwakilisha nani useme jiji letu ili makao makuu. Kwa hiyo naomba support yao sana, wasichoke kunisupport kwa sababu wenyewe bila wao mimi hata nisingekuwa hapa. Yeah, ni kweli. Kwa hiyo naomba endelee kunisupport, kwa wale wanonijua endelee kunisupport, wale ambao bado na yenyewe naomba pia support yao. Yes. Yeah. Okay, sasa ni time yako, nenda katambulisha ngoma yako, twende tukaisikilize kwa mara ya kwanza kupitia 92.9 AFM. Yeah. Ai, napenda kuwatambulisha nyimbo yangu. Inaitwa Unaua, inaitwa Unaua jamani. Okay. Ndio mmalize. Producer kafanya nani? Video amefanya nani? Okay, producer kafanya Sixy, Dam. Audio nani video kafanya director Rami. Shout out pia kwa Vanikani, tumeshirikiana kufanya kitu kikawa kizuri zaidi. Yeah. Okay. Asante kwa muda wako Kismina, tuko nje ya muda kidogo Sawa, sisi tunashukuru kwa kuja na karibu tena siku nyingine. Asante sana. Okay, mzigo huu hapa anaitwa Kismina, ngoma inaitwa Unaua. Sisi without lakini tutarudi baadaye mara baada ya habari ya kotra nzima siku ya leo. Yes, tuko tukamsikiliza Kismina, ngoma inaitwa Unaua.